Makala 13 ya michezo ya Afrika yanatarajiwa kufunguliwa rasmi leo kwa sherehe babu kubwa ambazo zitaonyeshwa turadhi za kipekee za kitamaduni na vipaji vya michezo barani Afrika katika uwanja wa chuo kikuu cha Ghana. Sherehe hizo za ufunguzi zitaonyeshwa mbashara kwenye runinga ya Y254 kuanzia saa 2:30 usiku huu. Kenya itawakilishwa katika fani kadhaa zikiwemo riadha, ambapo wanariadha 51 watapeperusha bendera ya taifa na watajiunga na timu za raga na wanaume na timu za kriketi ambazo zitashiriki katika michezo hiyo kwa mara ya kwanza. Timu nyingine ni mpira wa kikapu 3-on-3, mpira wa mikono na mpira wa wavu. Timu za tenisi ya mezani, mbio, basketboli, ndondi na uogeleaji tayari ziko nchini Accra, Ghana, na zitajiunga na timu ya chess iliyoondoka humu nchini leo asubuhi kwenda Accra.